bwana nipo na Dombwilo. Dombwilo, habari yako? Ah, salama salama kaka, habari yako? Safi, nisikupoteze muda, naomba mlio wa Fuso. Inatosha au inakuwa? Ah, twende sasa hapo. Tunaitoa bungu hii Fuso sasa. Eh, mwanangu tunaitoa bungu hiyo. Yaani inaenda tia namba 1, namba 1 kama kawaida unaiweka nyuma huko. Unaliaje sasa? Eh, nalia. Au sio mwanangu? Unaitia load sasa. Eh, unaitia load hapo mwanangu. Barabara ina mawe ni mengi. Eh, nategemea mlio utakuwa? Eh, utakuaje mwanangu? Eh, kama kawaida. Mlio sasa. Mlio mwanangu. Hapo sasa mwanangu ndio unapata katika nani? Katika vigongo vile. Vigongo lakini usio kamaanisha gongo ile ambayo ya kuweka namna niaje au sio? Eh, mwanangu. Asante sana, niko na media hapa. Ah, tupe sasa huo mlio wa Fuso. Mlio wa Fuso kama unavyojua. Watandamu sasa. Eh, watandamu. Huo ndio mlio wa pikipiki. Ah, wa pikipiki. Yaani mpaka mwisho mwanangu. Eh. Au sio? Watandamu, naona nikilinganisha milio. Eh. Milio ni ya hovyo. Ah, hebu nipe mlio wa Ushuzi. Bwana siku nyingine atakuletea mlio wa Ushuzi. Huyu ni Bakari, meneja wa kwanza kufukuzwa. Huyu aliomba afukuzwe bwana akili. Anayo mwana na malaria sasa. Ana Ushuzi wake. Unaliaje? Sasa hapo baba. Ndio pagumu hapo. Maana yake inaweza ukanya. Unaambia usije ukatishia kujamba, kumbe una uhalisho mwanangu. Hatari. Kwa suruali imejao. Au sio mwanangu? Bwana ina noma mwanangu Bakari, meneja wa kwanza kufukuzwa. Hii hapa ni Korogwe. Upo na sisi maskani kama hivi. Basi baridi mwanangu.